Taarifa kutoka kambi ya timu ya Young Africans iliyopo Afrika ya Kusini inabainisha kwamba beki wa kushoto mpya wa timu hiyo Chadrack Boka mwenye asili ya Congo anatarajiwa kufanyiwa vipimo vya MRI ili kuweza kufahamu ukubwa wa jeraha lake. Kama unakumbuka vizuri, Boka alijiunga na timu ya Yanga hivi karibuni na alipata maumivu katika mchezo wa jana wa Mpumalanga Cup dhidi ya FC Augsburg ya kule nchini Ujerumani, katika mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Mbombela uliopo katika mji wa Mpumalanga nchini Afrika ya Kusini. Akitoa taarifa ya majeraha ya Boka, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaaban Kamwe amesema beki huyo ameumia misuli ya nyonga. Na nikimnukuu Ali Kamwe alisema kwamba Chadrack Boka amepata maumivu ya misuli ya nyonga, ama kitaalamu zaidi inaitwa adductor muscle strain. Na uchunguzi wa awali wa madaktari wetu wanafikiri inaweza kuwa jeraha kati ya msuli wa nyonga, ambapo kitaalamu tunaita grade 2 adductor muscle injury. Na anatarajiwa kufanyiwa vipimo zaidi ikiwemo MRI ili kuweza kuthibitisha ukubwa wa jeraha lake. Na tutatoa taarifa zaidi baada ya vipimo kufanyika. Hii ni kauli ya Ali Shaaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, juu ya injury ambayo amepata mchezaji wao Chadrack Boka. Ukisoma comments za wabongo utacheka sana. Tayari watu wameshaanza kusema, bwana spana zimeanza, mwambie mwamba bwana upande aliyopo ule wa kushoto kuna spana sana, kwa hiyo ajipange zaidi. Hayo hatutaki kuyazungumza sana, lakini kubwa ilikuwa ni taarifa hii ya mchezaji huyu kufanyiwa vipimo vya MRI ili kuweza kujua ukubwa wa tatizo lake.